Kama vile sasa usikose kucheki. Yaani maana unataka kuniambia? Kesho uje basi. Au sio? Ndio maana nakupendaga bwana. Shikamoo. Haya bwana. Wewe vipi? Mbona unashika makali yangu? Eh? Kwa hiyo umezunguka kote, umekosa kushikashika wanawake huko makalio mabarabara na kuja ushike makalio yangu eh? Hivi mwenye makalio haya akija akakuta unanishikashika, utajisikiaje? Utajiona nacho wewe. Kwa hiyo umetoka kwenda kutafuta wanawake huko wanaojuta ukashike makalio mpaka ushike makalio yangu. Mwenye chombo akija hapa. Nini shida? Huyu mwanamke simuelewi. Yaani nafika hapa napiga kelele tu mimi nimeshika makalio, nimeshika makalio. Wewe ukushika mimi makalio? Yaani mikono yangu mimi nikushikia makalio, kwa makalio gani ulikuwa nayo wewe? Usinishushie hazi yo sister. Yaani wewe robo utoke ile kibao na wengine tumefika nusu finali atuongee chochote. Eh? Wewe robo yako utoke ile kibao. Wenye nusu waongei. Kuwa makini sister. Usinijazie watu ndio mkushika makalio, mkushika makalio. Hala. Kuwa makini wewe. Hiyo robo utoke ile kibao ukifika nusu finali utakuwaje? Take care. Wanawake wengine bwana. Hello.